Mimi nimekuja hapa sikuja kuteseka na kudhalilishwa. Kama umeshoka naomba nirudishe nyumbani kwa sababu mimi kwetu sijaua. Nimechoka Baba Tabu, nimechoka. Nimechoka Baba Tabu. Acha unafiki Mama Tabu. Nani anayekudhalilisha wewe? Wakati kila siku wewe na mwanao hamuishi kutusimanga na kututukana mimi na mtoto wangu. Baba Katina, mimi nakudhalilisha? Ndio. Nakudhalilisha mimi Baba Katina? Naona kuna kitu unanitafuta la rohoni na utalipata tu Mama Katina. Wewe mwenyewe unanitafuta. Nisikilizeni. Sikuwaita hapa kuanzisha ugomvi mpya. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapatanisha. Yaani mnaonekana jinsi gani hamna nidhamu. Na muonyeshe adabu hata mbele yangu. Nimesema nimekuja kuwapatanisha, lakini hapa mnaanzisha tena, si ndio? Mimi nahitaji nikae na watu ambao wananiheshimu. Hamuoni hata haya umri huu? Mimi sipendi ugomvi. Nawaambia kabisa sipendi ugomvi katika familia yangu. Yaani kila siku tunatolewa mifano. Familia inakuwa mifano. Nimefika sehemu mpaka mimi nadharuriwa na rafiki zangu. Naonekana kwamba mimi ni mwanaume ambaye sisimamii familia yangu. Kumbe sio. Watu wenyewe tu vichwa vyenu nyinyi mnakuwa ni watu ambao hamuelewani. Sasa ninasema hivi. Sihitaji swala hilo lijirudie tena. Kuanzia leo. Sijui kama mmenielewa. Mpe mkono mwenzako. Peaneni mkono. Mpe mkono mwenzio. Na wewe pia. Halafu nje nisikie ugomvi tena. Kuanzia leo muishi kwa amani. Hebu nendeni. Na nije nisikie. Umri huu badala nikae na amani. Niishi kwa furaha. Leo nabaki katika migogoro kila siku. Sitaki nisikie tena ugomvi wa namna hiyo. Na atakayesababisha au kurudia tena ataniona mimi nani. Nimewakalia kimya muda mrefu, lakini mimi sijaoa wanawake wa namna hiyo. Na nimesema tena, nimetoa onyo la mwisho. Nje nisikie tena ugomvi wenu, mje mnione. Umenistua. Hata sijakuona ulipofika hapo. Mbona bado umesimama hapo? Kwani usichukue kitu kakaa? Mimi nikae nichukue kitu nikae nikuangalie wewe jinsi ninavyopika, unifundishe mimi kupika. Wakati mume wetu mwenyewe anajua kama mimi ndo mpishi, nimempikia mpaka na jirani. Wewe leo sizamea kwa kupika pale. Kama kupika mwenyewe. Nishakuwa hayo. Kumbe. Kuna waliokuja kuniulizia? Hajaja mtu kukuuliza. Vipi? Kwani ulikuwa na miadi na mtu? Basi hajafika. Vipi? Mume wangu nini? Matabu! Matabu!
Matabu. Wewe chakula umeweka sumu wewe. Alafu unasema Matabu nini wakati chakula umeweka sumu? Unasema mwanangu wakati umeweka sumu. Baba Tabu. Jamani mwanangu. Unaweka sumu nini? Unaweka sumu nini? Lia sumu umeweka sumu. Baba Tabu. Mama Tabu nini sasa? Haya ndio ulikuwa unataka wewe sasa umeona eh? Umeona Baba Tabu? Jamani Baba Tabu. Baba Tabu. Na wewe mchaujana kati maziwa. Kumesimama nini hapo unashangaa? Kati maziwa kipia huko. Chupavu wewe. Batabu. Hivyo unayasema ni ya kweli? Ndiyo mme wangu. Huyu leo ndo zamu yake kupika. Na chakula sumu kaeka yeye. Hebu jaribu kufikiria hicho unachokiongea. Kwani unapenda tu kuropoka? Usitaki kukana bwana. Unakana nini? Wakati kitendo umefanya wewe cha kuweka sumu. Nani kaeka sumu kama sio wewe? Mume wangu huyu anataka kuua wewe ili apate kulisa mashamba yote kwa sababu eti anasema yeye ni mke mkubwa. Hiyo inawezekana? Sasa mume wangu usipomwangalia kwa macho mawili, huyu anakuua kweli apate kulisi. Sio mtu mzuri huyu. Mke wangu. Kweli unataka kuniua? Tena kuniua kwa sumu? Kweli? Ni kweli mume wangu nalolisema. Mimi ninakosa gani kukuoa wewe? Mama Tabu ni mchonganishi tu huyu. Mimi sielewi chochote na hata sijui chochote kinachoendelea mume wangu. Hebu fikiria mwenyewe, ni miaka mingapi nimeishi mimi na wewe? Kwa nini sikuue kipindi hicho nije nikuue sasa hivi? Mimi niko tayari kuapa viapo vyote. Si ujue kama mimi sijafanya hicho kitendo. Na wala sifikirii kufanya hivyo mume wangu. Hata siku moja Mama Tabu hawezi kusema uongo. Nimekaa na wewe miaka mingapi? Au nimekaa na wewe miaka mingapi? Kweli? Ungepata faida gani ningekufa? Na kama isingekuwa kwamba kuaishiwa maziwa, nafikiri ningekuwa hai mimi. Mali zinakufanya kwamba wewe utoke roho, yani roho ikutoke kwa sababu ya mali. Na mimi siwezi nikakusamehe. Siwezi kukusamehe kwa sababu umefanya ukiwa unajua na ukiwa na akili timamu. Mimi maamuzi yangu yako hivi. Kuanzia leo wewe sio mke wangu. Sawa. Na sio mke wangu kabisa. Kesho asubuhi amka mapema, kusanya kila kilicho chako, uondoke humu ndani. Sitaki nikuone kabisa. Mume wangu. Kwani unanihukumu? Bila kupata uhakika kama ni kweli mimi nimefanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo mume wangu. Kwani unanionea? Unamsikiliza sana huyu mwanamke kuliko mimi mke wako. Mimi siwezi kufanya hicho kitendo hata siku moja. Ni bora nibaki na huyu ambaye ananithamini kuliko wewe mwenda wazimu. Ndio dhuri mkubwa. Na siku nikipata nguvu yani una bahati tu. Ningechukua panga nikatenganisha shingo yako ili nilipize kisasi. Mimi siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka kwa sababu sijafanya hilo kosa. Siwezi kuondoka hapa. Kwa hiyo mali kuchuma wote mali ndio unataka uniue mimi pia? Kwani lakini mume wangu unanionea? Kwani unashindwa kufikiria kwanza? Unachukua tu maamuzi magumu kiasi hiki. Mimi sema kweli siwezi kuondoka hapa. Uondoki? Basi subiri nipate nguvu. Uje ongee hivyo nikiwa na akili yangu timamu. Uje uone nitakapokufanya. Kwa sababu sijafanya hilo kosa, kwa nini niondoke? Maamuzi yangu yako pale pale, nimesema hivi. Kesho sitaki nikuone katika nyumba yangu. Na kwa nini mniadhibu? Nimemaliza. Mwanamke mbaya kama nini huyu? Kufa kama unakufa. Kufa kama unakufa. Kwa na wewe. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Unataka kuniua mimi? Unataka kuniua mimi? Toka kwangu. Leta mizigo yao. Kati begi. Mama naleta. Mama shika hiyo. Shika. Leta mizigo yao. Wewe ndio unataka kuniua mimi? Shetani mkubwa mguu mmoja wewe. Unajifanya unajua kana kutuangamiza sisi. Haya, ondoka. Ondoka.